People of God say amen. Come on, and all the people of God say amen. Amen and amen and amen. We serve a mighty God. Remain standing for a few minutes. Ecclesiastes chapter 12 from verse 8. Tupeleke kitabu cha Mhubiri tafadhali kuanzia 12 mlango wa 12 mstari wa 8 hadi 13. Ecclesiastes chapter 12 verse 8 through 13. Let's read it together. Are we really reading together? That scripture is not written what you are reading. Come on, let's do it again. All is vanity. And moreover, because the preacher was wise, he still taught the people knowledge. Yes, he pondered and sought out and set in order. The preacher sought to find acceptable words, and what was written was upright words of truth. The words of the wise are like gourds, and the words of the scholar are like well-driven nails given by one shepherd. And father, my son, be admonished by this: of making many books, there is no end, and much study is wearisome to the flesh. Let us hear the conclusion of the whole matter. Repeat it. Let us hear the conclusion of the whole matter. One more time. Let us hear the conclusion of the whole matter. Do what? Fear God and keep his commandments, for this is man's all. Mhubiri 12, 8 mpaka 13. Tutasoma. Mhubiri asema, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Walakini, kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa, naam, akatafakari, akatafuta, akatunga mithali nyingi. Huyo mhubiri akatafuta ili apate kuona maneno yapendezayo na yaliyoandikwa kwa unyofu, yani maneno ya kweli. Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michoko na kama msumari iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno ya walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yote kwa mchungaji mmoja. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wa wote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchokesha mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo mpasayo mtu. Go ahead and sit down. Thank you so much, worship team. Thank you. You are a wonderful people. Asante sana. Tunaweza tukaketi. Hallelujah. Amen. Okay. The wise king by the name of King Solomon wrote this book, the book of Ecclesiastes. Sounds like a tongue twister, but full of wisdom. And I want you to notice that the chapter that we've just read is the last chapter of that book. But it's interesting to note that in Ecclesiastes chapter 1 and verse 2, the writer starts by saying, vanity, vanity, all is vanity. Inasisimua jinsi alivyoanza kule mwanzo kusema ubatili mtupu, yote ni ubatili. And how he is choosing to finish is through the same statement, vanity, vanity, all is vanity. Na pia jinsi alivyoanza, anamaliza kwa kusema ubatili, yote ni ubatili. He starts by saying all his study, all his learning, all his wisdom, all his deep research, all these things are vanity upon vanity.
Anaanza kwa kusema masomo yake yote aliyoenda ndani sana ni ubatili mtupu. Everything is vanity. Kila kitu ni ubatili. And he's saying this being convinced that with God everything else fades away. Na anasema basi palipo na Mungu yote huja na kuisha. By then it was all about the law. Maana siku zile zilikuwa ni zama za sheria. And I want you to know this. Basi ingamua haya. Today you are highly privileged. Ya kwamba wewe leo uko na fursa. Because Christ is your all in all, and therefore everything you do today is useful for the kingdom and not vanity. Maana Kristo ndani yako ni yote zaidi ya yote, na yote ufanyayo basi ni muhimu. Don't say all is vanity, reaching out is vanity, praying is vanity. It's not. Our Lord and Savior Jesus Christ came in the flesh to show us that everything can be redeemed. Usiseme kwamba yote ni ubatili, hata kushiriki neno na wengine sio ubatili. In the book of 1 Peter chapter 1 verse 17 to 19. Katika kitabu cha Petero wa kwanza moja. This is what we read. Na haya ndiyo tunasoma. And if you call on the Father who without partiality judges according to each one's work, conduct yourselves throughout the time of your stay here in fear. And if, let me continue. Verse 18. Knowing that you are not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish, without spot. Ikiwa mnamuita baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo na upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wengine. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawa, yani ya Kristo. Hallelujah. Amen. Ecclesiastes starts by telling us, let's hear the conclusion of this whole matter. Fear God, keep his command. First Peter is telling us, if we are going to live in this world, conduct yourself throughout the time of your stay here in fear. Fear is appearing in every statement that we've just read at this point in time. Basi katika kitabu cha Mhubiri tumepata hilo neno kwamba mche Bwana zaidi ya mambo yote. Petero pia anatukumbusha kama tutaishi hapa ulimwenguni, basi nituzidi katika kumcha Bwana. I want to minister to us on a message entitled Fear and Obedience in His Glory. Tumche Bwana kwa utiifu katika utukufu wake. Amen. You see, the fear being described here, it's not the fear that one gets when they do wrong. Na huu sio uoga ambao unaupata ukikosa. It's not the fear you get when you watch horror movies and the likes. Na huu sio uoga unaupata ukiangalia filamu za kuogofya. It's the fear full of reverence, fear full of worship, fear full of let me just use the word reverence. Ni ule uoga ama unaoupata unapomcha Mungu. And notice what First Peter is telling us. Basi angalia vile Petero anavyotuambia hapa. And if you call on the Father who without partiality judges according to each and every one's work. Na kama mnamuita baba ambaye anahukumu wote pasipo na upendeleo. Notice that he's not saying and if you call the master. He's saying if you call the Father. Hasemi ukimuita kiongozi, lakini anasema ukimuita baba. He wants us to see our God as a father. Anataka tumuone Mungu kama baba yetu. And not a one-eyed enemy or giant somewhere with six toes that is scaring you when he shows up. Lakini sio kama mtu ama kitu cha kuogofya anapokutokezea. He wants us to see God as our father. Anataka tumuone Mungu kama baba yetu. And therefore he expects you to have or to appear before the Father with the fear that is childlike.
Basi anataka tumsongelee baba tukiwa tuko na uoga ule wa mtoto. Let me explain to you so that you understand what I'm about to preach. Wacha tuelezee ili tuweze kungamua anayotaka kuhubiri. This being a Sunday that is going to push us to kids house leading us from next Sunday. Na kama hii ni Jumapili inayoanza kutupeleka katika ile nyumba ya watoto. Let me explain this. Wacha aseme haya. The kingdom of heaven is for such as or those who are like these little children. Na ufalme wa Mungu umefananishwa kama hawa wana wadogo. How are these children? Na hawa watoto wako vipi? Let me explain it to you. Wacha aseme haya. You see, children are always free before their parents. Watoto wote basi huwa wako huru mbele ya wazazi wao. You see, you are looking at kids in this house, one of them playing there. Unaangalia watoto wengine wakicheza hapa ndani. That child, huyo mtoto, if they soil their clothes right now, wakijichafua saa hizi, they don't run away from the people, they run towards their parent. Nao hawakimbii mbali na wazazi lakini wanawaa. Somebody listening to me. Amen. When a child soils their clothes, they don't go, I'm hiding, I don't want to be seen. They go, mami, apupu. Wakijichafua basi hawakimbii lakini wanaendea wazazi wao na kusema nimejichafua. Asusu. Nani afanya hivyo? Mimi. And they are very happy about it. Amen. Because they know there is a solution in their parents. Maana wanajua kuna jawabu kwa wazazi wao. This is the expectancy that Christ has in us, that when we do wrong, we do not hide. We come naked to him saying, Daddy, can you give me a set of diapers? I've messed up. Na haya ndiyo matarajio Kristo yunayo kwamba tunapokosea tumrudie tumwambie tumekosa. Children have so much to teach us today. Na watoto wana mengi ya kutufunza siku leo. You see, a child doesn't know between wrong and right. We are the ones who come and deposit the wrongs in them. Wao watoto hawajui jema na baya. Sisi ndo tunawekea mabaya. They come as a blank book. Wanakuja kama kitabu ambacho whatever we write is what will remain. Na tunayoandika ndio yatabaki kwao. We are the ones who tell the child, unakuja hapa kama una nguo kwa nini? Tabia mbaya. So next time akiona watu ni tabia mbaya. They start covering. Wanaanza kujificha. But if you tell them, I love you, my daughter, just as you are, let me tell you, they will stay like the people in Turkana. They don't know the use of clothes. Lakini ukiwaambia nawapenda jinsi walivyo watakaa vipo hivyo. They are okay. Watakuwa tu sawa. You see, what you plant in the mind of the child is what they will grow knowing. Upandacho kwa akili ya mtoto ndicho watakuwa wakifahamu. So God wants us to come to him as little children who are willing to be told, and when they are told they don't see as if it's evil. I have grandchildren. Have I also said that I love punishing my grandchildren in love? Na Mungu basi anataka tuje kwake kama watoto, na pia mchungaji ametukumbusha kwamba mara mingi waadhibu wajukuu wake. And some of them are here, and let me tell you, one of them just walked in and tried to do something, and I looked at them and they were like, oh. They went and sat where they're supposed to sit. Na mwingine alikuwa hapa akajaribu kufanya makosa alipoangaliwa, but trust me, ni kurekebisha. After this service they'll come babu, because they know the correction is out of love. Na hata baada ya kurekebishwa mwisho wa ibada wataenda kumrukia. You see, children are genuine. Watoto basi huwa wako. They know when you are doing things in love and out of love. Wanajua kama unafanya vitu kwa upendo ama pasi mapenzi. So God wants us to see him as a father who will correct out of love and not out of hatred. Na Mungu anataka tumwangalie kama baba atakayeturekebisha kwa mapenzi. And he wants us to have that fear that a son and a daughter has. Na anataka tuwe na ule uoga wa watoto walio nao kwa baba zao. So that we can enjoy the glory that the father possesses. Ili tuweze kufurahikia ule uzuri ambao Mungu yunao. Is someone listening to me today? Amen. Such is our God. He's so caring. He wants us to be like that little child. Na huyo ndiye Mungu wetu anataka tuwe kama vile watoto. The Bible wants us. Na Biblia inataka to see God as our father. Tumuone Mungu kama baba yetu. And that makes us his children. Na hivyo basi inatufanya sisi wanawe. And therefore we should behave as such. Kwa hivyo lazima tujiweke kama watoto. You see that child there playing, those two children? Unaona wale watoto wanaocheza pale nyuma? They are allowed to play. Wameruhusiwa kucheza. If you want to know the mother or the father, take one of them and try to walk out with them.
Ukitaka kujua wazazi wao ni kina nani, basi endo kachukue mmoja uende naye. That's when you will realize that they have an alarm within them. Ndipo utajua basi wana kitu cha kuwashtua. However, the children of God, when they are taken away by the wrong person, by the enemy, we don't raise a voice. We are silently and doing it secretly because we don't want to be seen. That reveals how grown-ups we are, yet God wants us to be children. When you are doing the wrong thing, you are with the enemy. He has convinced you. You do things hiding, isn't it? Lakini sisi kama wana wa Mungu tunaposhikwa na mwovu basi tunafanya vitu tukiwa tumejificha ficha. Try taking that child right now from their parent and see what will happen. We won't sit here in peace. They will scream. Anza kuchukua mtoto na utajua wazazi wao ni kina nani. God is expecting his church to scream whenever the devil raises a voice upon them. Basi Mungu anataraji sisi kama kanisa tupaze sauti shetani anapotusongelea. It is not the money we make or the rank we hold in life that brings fulfillment in the life we have, but Christ. Sio pesa tunazo ama yale zile tajiriba tuko nazo ambazo zinaleta utoshelezi katika maisha. And just like a child who is comfortable with the parents whether they have money or not, so should you. Ambao wako sawa na wazazi wao kama wako na pesa ama hawana, basi wewe vivyo hivyo. There are those who stay where God is until they make a breakthrough. No, wanaketi pale Mungu yuko mpaka wanavuka ngome. And they become scarce. Na wanakuwa wachache. You don't see them any longer. Basi wanapovuka ngambo ile. But I call you to look at that child who has the fear of the mother and the father. Whether the parents have money or not, they don't immigrate to the neighbor's house and say, baba yangu ananga kakitu, nimehamia huku. Lakini wale watoto kwa wazazi wao hawawezi watoroka hata kama hawana chochote. They stay there whether they are covered in a duvet or covered in tatters. They stay put in their home. Wanakaa hapo hapo nyumbani kwao hata kama kuna uchochole. Can I hear better amen? Amen. Hallelujah. Amen. God wants you to rejoice in his presence, whether he's giving you resources or whether you are scarce of the same. He expects you to stay put because your time is coming. Mungu anataka tufurahikie mbele zake. Haijalishi kunaendelea vipi, maana wakati wako utafika. You are supposed to be before him in fear and obedience. Inakupasa uwe mbele yake ukiwa umekuwa na uoga. And you shall not be put to shame. Na wewe basi hautakuwa na aibu. Ecclesiastes 12:13-14 where we just read. Mhubiri pale tuliposoma. It says, akasema, verse 13-14 say, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is man's all. Akasema mam zaidi ya yote sikiza tamati ya haya, mche Bwana maana hii ndio inafungamana yote. That scares me. Is Solomon telling us? Yes, Solomon anatuambia, even if you are the wealthiest man in the city, you still don't make sense and you don't count in the kingdom of heaven. Hata kama wewe ni mtu ambaye ni tajiri tajika, je, hauna maana yoyote ufalme wa Mungu? And this is not to say that kusoma ni mbaya. Even if you have a PhD like Dr. Shukrani. Haimaanishi kwamba hata kusoma ni vibaya. Even if you have a PhD like this man. Amen. Amen. Hata kama uko na PhD. Do you want to tell me it's useless? Because he's saying this is the whole duty of man. Everything else aside, the whole duty is to fear God and keep his command. That's why you are created. You want to tell me everything else is useless? Je, inamaanisha yote hiyo ni upuzi ama ni ubatili yote hayo? It becomes vanity when it does not glorify God. Basi inakuwa ubatili kama haimtukuzi Mungu. Do whatever you can, but let it be in the glory and for the glory of the Most High God who has enabled you. When it's not for the glory of God, it is vanity upon vanity. Basi mambo yote ufanyayo inakuwa ubatili wakati haimtukuzi Mungu. Hallelujah. Amen. Whatever we do, yote tufanyayo, we need to know that it's God who has enabled us. Inatupasa tufahamu kwamba ni Mungu ametuwezesha. And the whole sermon today, na mahubiri yote ya leo, will be found in these two words. Basi itakuwa kwa maneno haya mawili. Fear, mche, and obedience. Na utiifu.
fear, kumcha Mungu, and obedience. Na kuwa na utiifu. Genesis 20 and verse 11. Mwanzo 20. This is where we find the first reference in the Bible of the word fear. Na hapa nipo tunapata neno uoga ama kuogopa. Genesis 20:11 says, and Abraham said, because I thought surely the fear of God is not in this place, and they will kill me on account of my wife. Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yani hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Abraham, the father of faith, Ibrahim was afraid to mingle with people who never feared God. Alikuwa na uoga wa kutangamana na watu wasiomcha Mungu. People who had everything. Watu waliokuwa na kila kitu. Who were rich and Abraham had gone there with the wife and when he saw them, he did not fear the army. He did not fear anything. He feared people who never feared God. Alipoona watu waliokuwa na kila kitu, hakuwaogopa hao, lakini aliwaogopa kwa sababu hawakukua wanamcha Mungu. No wonder Solomon is saying, fear and obedience and keeping his commandments is the whole duty of man. Ndio maana Solomon anasema kumcha Bwana na kuweka amri zake ndio inayompasa mwanadamu. This fear is not a fear to come to God. Na hii hofu sio ile ya kuogopa kumsongelea Mungu. It is not the fear of if I don't pray I will be punished. Sio ule uoga wa kusema nisipoomba basi nitaadhibiwa. It is not the fear that is found in the criminal's mind. Sio ule uoga unaokuwa kwa yule mtu amefanya makosa. It is the healthy awe of respect towards your father. Ni ile hofu unayokuwa nayo kwa sababu unamheshimu babako. Or a fear of committing an offense towards your father. Ama ile uoga wa kutenda makosa mbele ya baba yako. It is exceedingly important for people to have this kind of fear. Basi ni ya muhimu sana watu kuwa na hii hofu. So what are the benefits of being fearful, of being afraid or having reverence towards God? Because this is the whole duty of man. Basi kuna umuhimu gani kuwa na hii hofu ya Mungu, maana hii ndio inayompasa mwanadamu. Exodus 20:20, if you can take us there I will be grateful. And Moses said to the people, do not fear, for God has come to test you, and that his fear may be before you so that you may not sin. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake ule mbele yenu ili kwamba msifanye dhambi. You see, God had appeared to the children of Israel. Naye Mungu alikuwa amejitokeza kwa wana wa Israeli. With a different type of fear. Na hofu nyingine tofauti. These people were afraid. Na hao watu wakaanza kuogopa. Of their enemies. Maana walikuwa wanaogopa maadui zao. And hence the encouragement from Moses, do not be afraid. Do not be fearful. You see, the fear that God has brought is different from the fear you understood there before now. Ndio maana Musa anawatia moyo na kwamba hofu ambayo Mungu ameileta sio ile mko nayo ya kuogopa maadui. He's bringing them this fear so that they may never and they may not sin. Anawaletea hii hofu ya tofauti ili wasitende dhambi. Number one, ya kwanza, the benefits of fear and obedience in his glory is this: it restrains you from evil doing. Basi kipengele cha kwanza katika kumhofu Mungu na kumtii ni kwamba inatufanya tusitende dhambi. It restrains you from evil doing. Inatuzuia sisi kufanya maovu. Even people who have not gone to school, when you do something wrong, you'd hear an old woman saying, hata uogopi Mungu. Have you ever heard that statement? Yani we hata una hofu ya Mungu, uogopi Mungu. Because inside man, whether you went to school or not, inside you, there is that spirit of reverence that boils and waits to be revealed to the world. Maana wewe hata kama haujasoma, ndani mwako kuna hofu ambayo inasubiri kuchipuka. So you need to ask God for this fear to be in your life today. Basi nakupasa ulize Mungu ili hii hofu ya Mungu iwe ndani yako siku ya leo. It says in Proverbs chapter 16 verse 6. Katika kitabu cha Mithali 16 mstari wa 6 says, in mercy and truth atonement is provided for iniquity, and by the fear of the Lord one departs from evil. You see, when you fear God, you depart
from evil. When you fear God, you don't see joy in pornographic sites. When you fear God, you don't start kissing because nobody is watching. When you fear God, you don't take anybody's property because they are asleep. Fear God. This is the whole duty of man. Unapokuwa na hofu ya Mungu basi hautaenda hapa na pale kutenda mambo ya uovu maana kumcha Mungu ama kuwa na hofu ya Mungu ndio inayompasa mwanadamu. This is what the scripture is telling us today. Haya ndio maandiko. If we fear God, we'll not wait to be told what to do. We will do it because it is for the glory of God. We fear Him. We want things to be done right. We don't want anything to go wrong. We fear Him. We are doing it for Him, not for us or an individual. Maana tunapokuwa na hofu ya Mungu, basi hatutasubiri kuambiwa, maana hatuitendi kwa mwanadamu, tunamtendea yeye. Deuteronomy 5:29. Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy 5:29 says, oh, that they had such a heart, oh, that they had such a heart in them that they would fear me and always keep all my commandments, that it might be well with them and with their children forever. Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Listen to God saying, all that they may have this kind of fear I'm talking about, so that their children and them can have a life that is everlasting. Anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu wa kunicha mimi ili wao na watoto wao wawe na uzima. That they may enjoy the goodness of this earth that I've provided for them forever. You see, we lack comfort. We lack good things because we have no fear of the Lord. Na tunakosa mambo mengi mema kwa sababu hatuna ile hofu ya Mungu. Number two. Kipengele cha pili. It is the key to your offspring's well-being. Basi ni ile ufunguo wa uzao wako kuendelea. The fear of the Lord and obeying God is the key to your offspring's well-being. Basi ni ufunguo wa kuendelea kwa uzao wako. The good Bible says a good man leaves his an inheritance to his children's children. Na Biblia inasema mtu mwema huacha urithi kwa wanawe wanawe. For you to be a good man, kwa wewe kuwa mtu mwema, for you to be a wise man, kwa wewe kuwa mtu mwenye hekima, fear God. Basi kuwa na hofu ya Mungu. Keep his commandments. Eka amri zake. For this is the whole duty of man. Maana hii ndio inayompasa mwanadamu. Number 3. Pengee cha 3. Psalms 111 verse 10. Zaburi 11 verse 10. Mstari wa 10. It's a common verse of scripture that all of us know. It says, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all those who do his commandments." Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyao haya wana akili njema. Sifa zake zakaa milele. Number 3. Pengee cha 3. It is the beginning of wisdom. Basi ni chanzo cha hekima. It is the beginning of wisdom. Ni chanzo cha kuwa na hekima. Turn to your neighbor and ask them, "Do you fear God? Ugeukie jirani yako na umuulize, je, una hofu ya Mungu? Have you kept his commandments, all of them?" Umezieka amri zake. Come on, ask them. Muulize. "Do you fear God? Je, una mheshimu Mungu na mcha Mungu? Have you kept his commandments?" Unaeka amri zake. Then tell them you are wise. Basi wewe uko na hekima. If he hasn't, he's a fool. Kama hajaweka hivyo, basi yeye ni mpumbavu. No matter the level of education, if they don't fear God, they are fools. Haijalishi amesoma kufika wapi, kama hana hofu ya Mungu, basi ni mpumbavu. Hallelujah. Amen. Deuteronomy 6:24. Kumbukumbu la Torati 6:24. "And the Lord commanded us to observe all these statutes, to fear the Lord our God for our good always, that he might preserve us alive as it is this day." Hallelujah. Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote ili atuhifadhi hai kama hivi leo. If you read from verse 10, it's actually instructions and caution against disobedience. Na ukisoma kuanzia mstari wa 10, basi wanatahadharishwa kuhusu kutii.
You need to hear this. Unaikupaswa kusikia haya. God gave them these instructions. Na Mungu akawapa haya maonyo. So that he may preserve them. Ili aweze kuwahifadhi. Alive. Hai. Tell your neighbor number 4. Pengecha ine. It is for your preservation. Basi ni kwa kuhifadhiwa kwako. When you fear God and keep his commandments in his glory, for his glory, is for your preservation. Unapomcha Bwana na kutii amri zake kwa utukufu wake, basi wewe utahifadhiwa. And what do I mean by that? Basi yanamaanisha nini? Your children shall be preserved. Watoto wako watahifadhiwa. Your children's children shall be preserved. Na wajukuu wako watahifadhiwa. And the whole generation after you, all the generations after you shall be preserved, because you will impart the same to their to your children. Na uzao wako wote utahifadhiwa, maana wewe utapitisha vivo hivyo kwao. If you throw away the commandments of God, unapozitupa amri za Mungu, and the fear of the Lord, you allow it to sneak out of the window of your life, na hofu ya Mungu unaiacha itoroke, you will not be preserved now, neither will you be preserved then when that day of atonement comes. Nawe hautahifadhiwa leo na hata siku ile ya hukumu. Psalms 33 verse 18. Zaburi 33 to verse 18 to 19 said, behold, the eye of the Lord is on those who fear him. Now let me read it together with you. Let's read it. Can you look up for a minute? Psalms 33 verse 18 says, behold, the eye of the Lord is on those who hope in his mercy. Let's repeat that verse one more time. Behold, the eye of the Lord is on those who fear him, on those who hope in his mercy. Verse 19. To deliver their soul from death and to keep them alive in famine. Tazama, jicho la Bwana likwao wamchao, wazingojeao zo fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwauisha wakati wa njaa. Fearing God and obeying him, kumcha Bwana na kumtii, and doing it in his glory, number 5, na kuifanya katika utukufu wake kipengee cha 5, is meant for your protection. Basi ni katika kukulinda wewe. Isn't it interesting? Je, si ya kufurahisha? That the eyes of God are scouting and looking for those who fear him. He's not looking at how well you can sing. He's not looking at how well you can quote scriptures. He's looking to see where the fear of him is. Ya kwamba macho ya Bwana yanaangalia wako wapi wanaomcha. You know that you fear him. Unajua kwamba una hofu ya Bwana ama unamcha Bwana. The reference type of fear. Ile hofu ya kumcha. When you don't make silly jokes about God. Wakati wewe haufanyi mizaha mbele. And how I wish all our youths were here today to hear me say this. Naomba wa vijana wetu wote wangekuwa hapa siku ya leo ili wasikie haya. Because I've heard Gen Z's have turned prayers into their language. Amesikia kizazi cha Gen Z wamebadilisha. And I heard one saying, Sir God niko area. Atuni bless na hizo blessings mbweksi mbwe. Double blessings mbweksi. And I'm listening to this prayer and I'm like, okay. Sir God, si unaelewa jo, saja. I'm like, you are equating our God with the royalties of Britain who are called Sir Charles and Sir Flani. Sir God, you don't know that you've downgraded him to the level of an earthly king. Unamshusha Mungu katika ile sawia na viongozi wa hapa duniani. When the fear of the Lord is in you, you don't mention his name in vain, neither do you make jokes out of his name. Kama hofu ya Bwana iko ndani yako, basi hautalitaja jina lake bure wala hautafanya. You will find yourself as modern as you are, walking in the old time religion to an extent, when you are in your own house, you will start, when you are mentioning God, you are almost doing this. Oh Baba, have you, you know, I grew up a Catholic, Roman. Amen. Because I'm still Catholic. Amen. By then I was Roman Catholic. Listen. There is no holy moment like the moment of entering the sanctuary. We were taught to understand Christ lives there.
Basi hakuna wakati ambao ni mtukufu kama ule wa kuingia katika hekalu. And when you walk anyhow in the church and you come near the temple, you go. Na unapotembea holela holela lakini ukifika karibu na hekalu unaanza kuwa na hofu. All they didn't tell us is that Jesus did not live there, but he lived in our hearts, and therefore we should also do the same when we walk out. Lakini chenye hawakuambia ni kwamba Yesu anaishi ndani mwao, kwa hivyo wanapaswa hata huko nje watembee vivyo. So you because you are unapokea, ilikuwa inaitwa kupokea sakramenti, unapokea Sunday, na kama unaenda kupokea, you must come and repent on Friday. Kwa hivyo inakupasa uje Ijumaa utubu ndio Jumapili upokee. So you are somewhere having making merry, enjoying life with your cigarette hapa na ka brown bottle pale, alafu remember sijaenda toba. You go quickly and buy tropical, come to the sanctuary. And you kneel down there and you naambia Father nimetubu, na mdomo una make sure iko chini asisikie unholy aroma, and you confess because you want to eat the body of Christ on Sunday, forgetting that you are the temple of the Most High God, not this building. Kwa hivyo unatubia makosa na kusahau ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu. You can eat tropical as much as you can, but the heart will still identify when you're wrong. Unaweza, hallelujah, unaweza kutafuna vitu vyote lakini moyo wako kama uko mbali na Mungu. So the eyes of God are scouting to see whom will I bless. Yanaangalia ni nani nitakayembariki. Are they fake? Are they chewing tropical so that the pastor doesn't hear that they or smell the cigarette? Are they trying to be holy, but when they wanna pick a tu kona moja tu hivi, zile vitu zinafanywa tu hapo kwanza wakipatana the opposite gender. I mean inafanya hata shetani ana take cover. What are they doing when they are alone? Joyce Meyer puts it this way: integrity is who you are when no one is watching. Basi Joyce Meyer anasema ile hali inayokuonyesha ukweli wako ni yule uliye wakati hakuna mtu anakuangalia. Nobody is seeing you. That's integrity. People will call you a person of integrity when you do the things you do when everyone is there. If they are right things, you do the right things. Don't do the wrong things. Inakupasa ufanye mambo ya ukweli watu wanapokuangalia ama hata watu wasipokuangalia. Psalms 33 verse 8. Zaburi 33 mstari wa 8. It says, let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. Inchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Let me tell you. Sikiliza. It is a command for everyone on earth who wants to see life in abundance. It's a command that we should fear him. Basi ni amri sote tulioko ulimwenguni, kama tunataka kuona utele wake basi tumche yeye. Church of the Living God. Kanisa la Mungu aishie. This is not a reserve for a few, it's for all of us. Na hii haijatengewa wachache tu, ni ya sote sisi. Number 6. Pengele cha 6. It is the duty of all mankind. Kwa hivyo ni kazi ya wanadamu wote. And without it men fall into great evil. Na bila hiyo basi wanadamu huanguka. It is the duty of all mankind, and without it men fall into all great evil. Kwa hivyo ni kazi ambayo inampasa wanadamu wote, na pasipo hiyo basi huanguka katika dhambi kuu. Proverbs 1:28-29. Methali 1 verse 28 to verse 29. This is what he says: then they will call on me, but I will not answer. They will seek me diligently, but they will not find me, because they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Ndipo watakaponiita lakini sitasikia. Watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana. Have you gone through situations and still you start finding yourself singing, Mungu wangu, we wajua sababu, kwa nini, niyapitie haya. Have you ever found yourself singing, you're like, mimi sieleweza sayini Mungu tu anajua. Instead of singing, analyze yourself. Is the fear of the Lord in you?
Inakupasa unapopitia hapo uanze kujiangalia, je, hofu ya Bwana iko ndani yako? You've called upon the name of the Lord for situations to change, but they remain the same. You've called upon the name of the Lord to see favor coming your way, but it doesn't come. Listen, he's saying they will seek me, they will not find me. They will call me, I will not answer, because they fear, my fear, because they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Listen to me. The fear of the Lord and to keep his commandment, number 7, is a choice. Sikiliza kipengele cha 7 kwamba kumcha Bwana na kuweka amri yake basi ni chaguo lako. It is a choice that one has to deliberately make. Ni uchaguzi ambao wewe unafanya mwenyewe. If you don't fear him, don't expect him to talk to you, don't expect him to fight battles for you. Fight on your own because you are so courageous. Kama wewe haumchi Bwana basi pigana na yote unayokumbana nayo maana wewe ni jasiri. Wise people should pray for the fear of the Lord to be in them and not get used to his presence or be casual around him. Kwa hivyo watu inatupasa tuombe ile hofu ya Bwana iwe ndani mwetu tusiwe watu tu holela holela mbele zake. I've just given you 7 points in regard to the fear of the Lord. Na yametupa vipengee 7 kulingana na hofu ya Mungu. Now let me give you 50 about obedience. Wacha tupe 50 kuhusu utiifu. 50 points about obedience. Vipengee 50 kuhusu utiifu. Number 1. Pengee ya kwanza. Obedience turns you into his treasure and possessions and positions you for his mercy. Right, 50 points. We've just started preaching. Utiifu inatugeuza sisi kuwa kitu cha thamani mbele zake na kutuweka mbele za rehema zake. We said fear and obedience in his glory. 50 points on obedience, 7 were on fear. Obedience turns you into his treasure and positions you for his mercy. Basi kumtii Bwana kuna kugeuza wewe kuwa kitu cha thamani mbele zake na kukuweka karibu na rehema zake. Rise up on your feet. Wacha tusimame kwa miguu yetu. That one point covers 100 points. Kwa hivyo kipengee kimoja ndio ilikuwa ni. There are some who are starting to think, Pastor, nini nakusumbua siku hizi? Hakuna ni obedience and fearing the Lord. Let's stand up on our feet, church. Amen. Hallelujah. And as you stand, please take us to Exodus 19 verse 5. Then you take us to Exodus 20 verse 6. Na tunaposimama basi tuende katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari ule wa 5. Exodus 19 verse 5 says, "Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine." Sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. I want you to change that scripture and personalize it right now. Basi badilisha maandiko haya na uyafanye kuwa yako. As you stand on your feet, let's say, "Now therefore." Now therefore. If I will indeed obey his voice. If I will indeed obey his voice. And keep his covenant. And keep his covenant. Then I shall be a special treasure to him. Then I shall be a special treasure above all people. Above all people. For all the earth is his. For all the earth is his. My sister or my brother, if it's a brother. Ndugu ama dada. I'm looking forward to seeing you being a special person. Naangalia mbele kukuona wewe mtu wa tu. A special treasure above all others. Yeah. Exodus 20 verse 6 says, "But showing mercy to thousands, to those who love me and keep my commands." He's showing mercy to those who keep his command, not those who read his commands, but keep them. Anawarehemu wale waziekazo amri zake. And that is the person God is expecting to see from his church. Hiyo ndio Mungu anatarajia kuona katika kanisa lake. As he is restoring this nation. Anaporejesha hii inchi. Let him find this church in obedience and fear of him.
Wacha akapate ili kanisa linamtii na linamcha. And now may the Lord bless you and keep you. Shake your neighbor's Amen. Hand. May the Lord bless you and keep you. Amen. May the Lord make his face shine upon you. Amen. And be gracious to you. Amen. May the Lord lift up his countenance upon you. Amen. And give you peace. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you.